yake jinsi ambavyo itakuwa kutokana na msanii Rayvanny alivyokuwa akidadafua pamoja na kuelezea jinsi ambavyo video hii itakuwa. Msanii Rayvanny amekuwa mbunifu kadri siku zinavyozidi kwenda, ni katika wasanii kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakiwa na ubunifu tofauti tofauti katika ngoma zao au katika nyimbo zao ambazo wamekuwa kizitoa. Ukiona katika nyimbo ya I Miss You ambayo ameweza kufanya ubunifu mkubwa sana ambao Watanzania wengi hawajaweza kufikiria au Watanzania wengi hawajaweza kufanya, na kiukweli aliweza kufanikiwa katika nyimbo ya I Miss You. Na lakini hivi sasa amekuja na ubunifu mwingine katika nyimbo ya Twekero ambayo kiukweli imefanya vizuri, lakini vile vile video ipo katika quality nzuri na maudhui pamoja na ubunifu ambao ameweza kufanya ni ubunifu mzuri, japokuwa bado hajaweza kutaja gharama, lakini kwa haraka haraka gharama za nyimbo ni gharama kubwa sana kutokana na mandhari pamoja na maudhui ambayo yapo katika nyimbo hiyo. Msanii Rayvanny kutokana na ubunifu wake ambao ameweza kuubuni katika nyimbo ya Tokero, kikweli anahitaji pongezi kubwa sana na vitu ambavyo ameweza kuviconsider kama vile kuweza kuhusisha abiria katika ndege, kupata mauzui ya ndege, lakini vile vile kupata mauzui ya utekaji kama jinsi ambavyo imeweza kuonekana. Watu wengi wakiweza kutekwa katika video hiyo ambayo kiukweli ameweza kudhihirisha jinsi gani ambavyo amekuwa akihangaika kuwa na ubunifu tofauti tofauti katika nyimbo zake. Nadhani management yote ya Next Level Music inahitaji pongezi kubwa sana kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vikubwa zaidi ya ambavyo watu wamekuwa wakitarajia. Inaelezwa ya kwamba gharama za nyimbo hii yote kikweli ni kubwa sana, na bado hawajaweza kueleza gharama zake na kuweza kutaja gharama hizo ambazo zimeweza kutumika katika nyimbo ya Twekero, japokuwa inaelezwa ya kwamba kwa kukadiria tu ni lazima itoke mifika kwenye milioni 50 mpaka 60 kwa mandhari yote ambayo yameweza kutokea katika nyimbo hiyo ya Twekero. Msanii Rayvanny amekuwa ni msanii wa kwanza kuwa na ubunifu mkubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanapaswa kujifunza kutoka kwake, na wasanii wengi wanahitaji muda mwingi sana kuweza kujifunza kutoka kwa mzee baba Rayvanny ambaye hivi sasa anatamba kwa nyimbo ya Twekero ambaye ameweza kumshirikisha mzee baba Mario ambaye pia anafanya vizuri katika game ya music. Nikukumbusha tu kwamba bado huja subscribe na bado huja wana familia wa News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kuwa mmoja wa wanafamilia wa News Online TV. Asante.